Hii sio Kenya, this is not the Kenya that we want, and we are here to condemn. Kenya is becoming like the animal farm where some animals are more equal than others. Hii ndio sisi tunapinga kama wanaazimio na tuko hapa kusimama na kugezea ya kwamba tulipokuwa tunapiga kila mmoja wetu alitarajia maisha haya mazuri kuliko. Na tulitarajia kwamba wale ambao walikuwa natafuta kura, wawe walikuwa kwa Azimio ama kwa KK, ni watu ambao walikuwa na ujuzi ama na kujua yale walikuwa tunataka kuwatendea wa Kenya. Lakini kuja leo ukute ya kwamba jambo ambalo lilifanya tutafute kura na tujisemea kwamba tunatafuta hustlers ni kuja kuwabomolea. Hiyo ni kuonyeshana unyama wa hali ya juu. Na mimi nimesema mara mingi ya kwamba Ruto ni disaster. Na yeye alikuwa disaster tangu mwanzo. Kama yeye si disaster, hii ni nini amefanya? Mwanzo ni mbaya hata yeye. Muangalie pale mto huko. Mto huko zaidi ya mita 60 huko chini. Hapa hakuna mafuriko ambayo itakuja kuwapata wale ambao wako hapa. Kwa hivyo nia ya kubomoa haya majengo hapa, wao watuambie ni gani. Kwangu mimi ninahisi ya kwamba hii ni land grabbing. Hii ni chamba wako na haja naye. Siati ya kwamba watapanda miti hapa, baadaye utakuta wameichukua na wameanza kuitumia wao wenyewe. Kwa sababu hatujaona hapa kumefurika. Hakuna mtu ametolewa hapa na maji. Maji yako kule chini kabisa. Kwa hivyo nia yao lazima tujue nia yao ni nia mbaya. Na kama vile mheshimiwa amesema kule pade ya Ruda, hata pade ya Mudhaiga, hizi nyumba zimejengwa mpaka kule kwa mto. Kwa nini hawakuanza kule wakakuja kuanza hapa? Hao watu walitudanganya kwamba wanawajali mahasaras, kumbe walikuwa wakuja wauwe mahasaras. Wanataka kupeleka sisi wote Chakahora. Na lazima sisi tuamue. Sikizeni, lazima tuamue kwa sababu hili si jambo rahisi. Dawa ya hawa watu ni kuwatoa katika serikalini. Na mkubali tuungane pamoja tupeleke hawa wapi? Mbali. Wakati ambao tutaitwa maandamano na Karonzo kwa sababu baba yuko kule anatafuta kile kiti cha EU, African Union, na tunamtakia mema. Tukiita maandamano nyinyi wote mfanye nini? Tutokee. Halo. Tunaelewana? Tutokezee kwa sababu bila maandamano tumejua kwamba hawa hawana masikio. La mwisho. Aibu pia iwe kwa Biden. Mtu mwenye ameacha akibomolea maskini nyumba hapa, alikuwa anaenda kufanya nini huko kwa Biden? Na Biden anampa hiyo mamlaka yote. That is hypocrisy of the highest order. Even the Americans must see Ruto for who he is. He is a disaster and a dangerous person for this country. Sasa hebu angalieni wale ambao wametunza maslahi ya mto huu. Wamepanda miti, even ilikuwa chini ya miti ambao umeundwa vizuri sana. Hao angekuja kupatiwa encouragement because they already environmental conservationists kwa order number 1.